Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Metro TV, na hii ni Mini Sport leo ikiwa ni muendelezo wa ligi kuu PBZ Premier League. Leo ni mchezo wa pili ikiwa leo wameweza kuwakutanisha miamba miwili. Hapa tunazungumzia Jamhuri zidi ya Kundemba. Kwa mchezo wa leo wachezaji wangu wamepambana. Wamepambana kwa hali ya juu kwa kuhakikisha timu haipotezi matokeo, na kweli wamefanya kweli. Mechi hajapoteza, ingawa alikuwa tumeanza kutangulia sisi kwa kushinda, lakini vile wameweza wenzetu kupambana na kudurejeshea. Kwa hiyo kwetu sisi sio mbaya sana kwa kuanza kwa mechi ya kwanza kupata draw. Shida nahisi kwa kuna baadhi ya wachezaji walichelewa kufika katika mazoezi, ndio shida kubwa. Kwa hiyo combination ilikuwa sio nzuri sana, ilifikia muda tena wakawa wamechoka, ndio shida kubwa naona iko hivi. Mipango yenu sasa katika mechi ambazo zinafuata, hapa mmevuna alama moja katika michezo inayofuata, nini mipango yenu? Mipango siri ya mpira ni mazoezi tu. Fanye mazoezi ili tujiandae kwa mechi inayokuja. Mimi naamini kama atafanya mazoezi kweli sasa, basi tunaweza tukafanya vizuri katika mchezo unaokuja inshallah. Mashabiki naahidi waje kwa wingi, watupe support. Kama leo wamekuja kwa wingi, wazidi kuja kwa wingi ili watupe support. Ujaji wao ndio tufanya sisi utupe hamasa ya kucheza vizuri katika mchezo ambao unafuata. Mini Sport, udambu dambwi ndio mahala pake. Kwanza katika mpira hakuna shida. Hakuna shida. Jambo la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata isare au kucheza mpira bila ya kwamba hakuna aliyepata majeraha yoyote. Kitu kikubwa ni kwamba unajua mpira unatakiwa ucheze dakika 90. 90 kamili ndio ulivyowekwa, dakika 90. Lakini kuanzia hivi sasa leo Zanzibar nimeona mpira umechezwa dakika kama zimefika dakika 30 au 35. Hichi waamuzi lazima wako serious na mpira. Kwa sababu kwa serious watu wanapoanguka uwanjani kimakusudi kwa dakika wa kupoteza dakika, wanatakiwa wafanye kazi na wao kwamba zile dakika wanazozipoteza wazichukulie kwamba ni dakika. Mwamuzi anafika kipindi dakika anaonyesha dakika 2 3 4 5, sio mpira. Mpira ni dakika 90. Mimi nalilia dakika 90. Sio kwamba hawajui, wanajua, lakini wanafanya makusudi. Kwa hiyo unahisi sababu ya kutopata matatu inaweza ikawa ni sahihi, kwa sababu kama kulikuwa na dakika 90 kamili, mimi napata alama tatu kwa wale. Tayari dakika 90 zimalizika na nimepata alama moja. Mipango yenu sasa katika mchezo ambao unafuata? Mipango kwamba kwanza mpira tuweko tayari. Kwa tayari ni kwamba tuweko tayari kiwaamuzi, kifederation na sisi timu tuweko tayari. Tukiwa tayari na hakikishia kwamba Kundemba katika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu haitoki hapo hapo. Mtazamaji, kama tulivyokujuza, tutakuletea matokeo yote yanayoendelea hapa katika uwanja Mau A, mechi za PBZ Premier League. Leo umeweza kuwakutanisha miamba miwili, nikiwazungumzia Kundemba zidi ya Jamhuri, lakini wameweza kutoka draw kwenye mechi hii ya leo. Mini Sport, udambu dambwi ndio mahala pake.